Vipi mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuangalia UTV. Na kama unavyojua basi tunaangalia masuala mbalimbali kuhusiana na wanawake. Sasa nikuulize wewe ambaye unaishi katika mtaa wako, nyinyi kama wanawake ambao mnaishi eneo hilo, kuna namna gani mnakusanyana pamoja kutengeneza vikundi ama ushirikiano ili kuweza kujikwamua katika masuala mbalimbali ikiwemo uchumi? Kama kuna kitu mnakifanya basi kuna namba inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Unaweza ukanipigia au ukanitumia ujumbe mfupi wa maandishi, na sisi kama Azam Media kupitia jukwaa la Kidani, kwa maana jukwaa la wanawake, tutakuja kutembelea kuona nini ambacho mnafanya. Na hicho ndio ambacho kimetuleta leo kuja kumtembelea Gelda Julius, ambaye yeye ni mwanamke ameishi Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa anaishi maeneo ya Ukonga ambako aliona changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanapitia na akaamua kuanzisha umoja wa wanawake sasa wa Ukonga na Kivule, na kupitia hapo amekuwa akifanya vitu mbalimbali katika kuwakomboa wanawake hawa kiuchumi, ikiwemo pia kuandaa tukio ambalo anaenda kulifanya hasa katika kumsherekea mwanamke kupitia siku ya wanawake, siku ya mama duniani. Tutakwenda kujua mengi sana kutoka kwake na nini hasa kilimsukuma, changamoto anazozipitia yeye kama kiongozi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo nikusii tafadhali usiondoke. Huyo ndo Gelda Julius kwa wasifu wake kwa ufupi, na ambaye niko naye hapa. Habari za kwako? Hongera kwa hatua uliopiga. Tupitishe katika safari yako ya kufikia hatua ya wewe kupata wazo la kuamua sasa kuwakusanya wanawake ambao unaishi maeneo hayo, ukaamua sasa kuwakusanya pamoja ili waweze kusaidiana katika nyanja mbalimbali. Okay, mimi nilifanya kazi kwa miaka 15 katika benki tofauti, baadaye kama kujiajiri. Katika kujiajiri kwangu nimekuwa nikutana na wanawake wengi sana, especially katika haya maeneo Ukonga, sababu biashara zangu nilizifungulia Ukonga. Nikakuja kugundua kwamba wanawake wengi Ukonga tu katika comfort zone. Ile comfort kwamba nikiwa na maisha yangu haya nikalala nikalipa kodi inatosha, lakini si kwamba inatosha, kwa sababu nakuta kwamba mtu mambo mengine anakuwa hawezi kuyafanya katika urahisi zaidi, especially kama mtu atamani ajenge ana kiwanja. Kwa mtu anaona kilipa tu kodi inatosha. Lakini nikasema ni Mungu tu alinionyesha kwamba hebu try kufanya hili jambo la kusaidia wanawake na kuweza kuwasaidia kutoka katika ile comfort zone. Kwa hiyo katika mwaka 2025 nikaamua kufanya hilo jambo. Na tunamshukuru Mungu tumefikia wanawake wengi sana ambao sasa hivi nikikwambia kiukweli wamepiga hatua kubwa sana sana sana. Namna gani mnafanya kuwafikia hao wanawake sasa katika hayo maeneo ambayo nyinyi mnayalenga, kuhakikisha kwamba kila mmoja mnampata na kumpa hiyo elimu ambayo nyinyi mnampa? Kila mwaka huwa tunafanya tamasha la Ukonga Day ambapo wanawake wengi wanakuwepo pale, kwa sababu tunapata wafadhili wa kufanya hizo event. Kwa hiyo sasa kwa sababu tunapata udhamini, yule mwanamke wa chini anakuwa anunui ticket. Yes, anakuja yeye kama alivyo. Kwa hiyo kwa kupitia wanawake wafanya siriamali walioko pale, tunapata kuwashika mkono, wanataka kutengeneza batiki, wanataka kutengeneza keki, wanataka kutengeneza hiki. Kwa wale wanawake wote walioko pale ambao tayari tumeshonyanyua, ambao tayari wameshasimama, wanamshikilia tena yule mwingine wa chini. Kwa hiyo that's the way the chain inavyotembea. Tunajitahidi kufanya hivyo kwa sasa. Na hiyo ni sera ya umoja ama ni mtu anavyowiwa kufanya? No. Najaribu kuongea nao sana kwamba once you are in, ukishaingia katika hiki kikundi na ukishaamua kuwa mwanamke na Ukonga, lazima ujitolee kumsaidia mwanamke mwenzako. Na hiyo ndio theme yetu kubwa. Okay. Nyinyi hasa mnawasaidia nini wale ambao sasa walikuwa wameanza au hawajaanza kabisa? Nini hasa mnawapa au mnawasaidia? Okay, especially zaidi ni ujuzi. Mwingine anakuambia mimi napenda labda niwe fundi seremala au cherehani, anything, kwa sababu siku hizo unakuta mpaka wanawake wanakuwa mafundi umeme wapo. Kwa hiyo wale watu, kwa mfano kama tunakuta VETA siku hizo wanatoa sana offers za kuwasomesha wanawake bure. Kwa hiyo hizo chance tukizipataga watu tunaziuza wisely kabisa, huaga tuziachi. Tunasaidia waende huko. Mwingine anatamani kutengeneza batiki, pale atasaidiwa. Mwingine anakuta anamtaja nao ila hana elimu. Kwa hiyo pia tunamsaidia kupata elimu kupitia pale.
na Mungu anasaidia, wanasogea. Wanakuwa kwenye vikundi au ni mtu mmoja mmoja mnamuunganisha na mwingine? Kuna sehemu ambazo kwa mfano wakija watu wa benki mikopo, kwa ajili ya mikopo ni lazima wajiunge vikundi za must. Wanasema kwamba kutoa mikopo katika sekta mtu mmoja mmoja huwa ni ngumu. Kwa hiyo unaunga kikundi, unafungua biashara ya pamoja, then ndio unapata zile loans. Wapo, lakini individually ni mtu kama anataka kufanya kitu mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo tunamsaidia katika sekta uchumi, katika sekta ujuzi zaidi. Anafanya ujuzi wake then Ni rahisi kiasi gani hawa wanawake kupata hiyo mikopo ya benki, kwa sababu lazima uwe na masharti yake kidogo yanakuwaga na mlolongo? Yes, ni mlolongo. Kwa hiyo inabidi uwasaidie sana, kwa sababu inafika mahali pia wanakata tamaa. Anaambia leta katiba, leteni hiki, leteni hiki, leteni hiki, inakuwa ni mtihani. Lakini wengine wanapata, wengine ndio hivyo wapati. Lakini kwa tunatamani sana, kwa sababu mwaka huu tunategemea kuwa na viongozi wetu wa serikalini waweze kusaidia wanawake wapate mikopo ya jamii. Yaani mikopo ya jamii ndio tunaona ni mikopo ambayo ni rafiki kwa mwanamke, kwa sababu inakuwa haina riba au unakuta riba yake ni ndogo sana, alafu inakuwa haimstress mwanamke. Kwa sababu yafikia wanawake sasa hivi ukienda kwa mtaani wana mikopo ya kila aina. Kausha damu, sijui mikopo gani wanaita wenyewe, yani ngumu sana kwa maisha yao. Unakuta anafanyia kazi mikopo, anapata hiki, anakopa huko, anarudisha huko, anakopa huko, anarudisha huko. Unakuta yani hafanyi chochote completely. Yes, kwa kipata mkopo mmoja ambao uko vizuri, akawa na base katika moja, I believe inaweza kumpeleka mbele. Nini hasa baada ya kuwa na ndani ya huo mmoja ambao sasa hizi takriban kama wanawake wangapi? Sasa hivi tu kama 300 probably. 300 ni wengi kidogo kwa wanawake. Ni vitu gani hasa ambavyo umeviona kama changamoto kubwa ambayo inawakutanisha wote? Ni changamoto ambayo kila mmoja hapo ukiangalia nayo? Changamoto kubwa jamani, sisi wanawake na uchumi. Changamoto ndio kubwa kuliko zote. Pia kuna issue ya mental health. Mental health pia imekuwa shida sana sisi kwa wanawake. Especially kwenye mfumo dume, ndoa, watoto. Yaani unakuta wanawake tunapitia machangamoto mengi sana sana sana. Kwa hiyo tunajaribu tunataka watu wa mental wanakuja kuwafanyia counseling. Kwa unakuta watu wanakuwa healed, wanapona katika njia moja nyingine. Na wengine pia changamoto nyingine kubwa, kumconvince mtu kwamba can help, naweza kukusaidia, pia ni ngumu sana. Kumtoa mwanamke pale kwamba twende huku si rahisi. Lakini hivyo tunapambana. Ni changamoto zipi ambazo umewahi kuzipata wewe binafsi wakati ukihakikisha kwamba hawa wanawake basi wananyanyuka kiuchumi? Unajua hiyo ni jambo wanasema ni wito wa kujitolea. Unakuwa umejitolea. Hakuna mtu anakulipa kupitia hivyo. Ni vitu gani unavikumbuka kwamba vilikufanya ukasema bwana, kwa nini nifanye? Nakumbuka kuna kipindi nilimsaidia dada mmoja, nikampeleka VETA. Yuzi kutumia pesa yangu mwenyewe. Nikampeleka, akasoma, akamaliza. Bahati mbaya hakupata kazi kwa haraka zaidi. So ile kitu iliniletea shida sana. Danganya alinisaidia hivi, atanisaidia. Okay, mimi najitahidi kusaidia kadri nitakavyoweza, lakini pia hata vitabu takatifu vinasema kwamba ukisaidia unafanyaje? Kujisaidia. Ndio ujisaidie. Don't expect nitakusaidia 100%. Lakini shule pia ni tayari ushasaidiwa. Lakini huyo expect mimi tena mimi ndio nikusaidia ajira, mimi ndio nikusaidia nini? Kwa hiyo ile ilikileta tafari. Kumbuka walikuwa 3. Sasa ile ilileta kelele nyingi sana. Mpaka nikasema my God, kwa nini nafanya hiki kitu? Kwa hiyo kitu kinanitesa before nothing, unajua ile. Lakini sasa wanasema hizi ni kelele za shetani, nataka nirudishe nyuma, ngoja niende kusonga mbele. Ni mambo gani mengine mazuri ambayo umeyafanya ambayo ukiyafikiria hayo ambayo ni dosari ndogo ndogo wazi mazuri kwa kweli ni mengi, kwa sababu nikimwona yule mama ambaye alikuwa kwenye genge leo anajenge duka, kwa kweli mimi napata amani sana, nafurahi. Nashukuru sana Mungu kwa hilo, kwa sababu hata siku ya leo tumekuja hapa, tumekuja kwenye kampuni ya mwanzangu pia. Alikuwa ni mjasiriamali mdogo sana sana. Atengeneza mafuta yanapaka kwenye vibobo vile ambavyo vimeshatumika. You get it, Anakufungia, dada chukua hii mafuta ni mazuri, dada try this. Unaona kitu kama hicho. Nikabasikiliza, tutafute nice packing, tengeneza vitu vyako,
anza kuuza, niletee saloni kwangu, mimi nitakuwa naviweka, na dukani kwangu nikawa naviweka na muuzia. Wewe wateja wako wanapenda mafuta yake ya nywele. Na ni kweli kuna Chebe original. Yaani ukuta mtu kama nywele yake ni nyepesi na kuanza nzito kweli, watu wakaanza kuyapenda. Tuweza kumpa extra orders. That's when akafika mahali akaregister. Unaona, akaregister kampuni yake, mafuta yake. Sasa hivi she's doing good right now. Nimekuja leo nimekuta kafungua kampuni kabisa kubwa. Imagine renting the whole house just because of ya kufanya production. Si rahisi from zero. Kwa kweli hiyo mimi ni kwangu ni testimony kubwa sana. Na mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana. Kama bado uko unaangalia UTV, basi kipindi hewani ni Kidani na tuko hapa na Gelda Julius ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Ukonga na Kivule hapa Dar es Salaam. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Nikushukuru sana, tunaendelea hapa na Kidani bado kiko hewani na niko hapa pia na Gelda Julius. Gelda, upatikanaji wa masoko hasa ambao unawafanya waende mbali zaidi kwa maana ya kuuza ndani ya mipaka ambayo wanaishi. Kwa mfano kusafirisha kwenda mikoani au kusafirisha kwenda nje ya nchi. Pia ni kitu ambacho kinawarudisha nyuma. Wana bidhaa nzuri sana na wengine wanakuwa na hizo packaging nzuri sana, lakini kuvuka mipaka inakuwa ni changamoto kidogo. Namna gani mnawasaidia katika umoja kuhakikisha kwamba wanavuka hiyo mipaka sasa ambayo tunatamani kama sisi ambavyo tunanunua bidhaa kutoka nje za vipodozi na urembo, basi na za kwetu pia ziende kule kwa sababu nyingi ni za asili. Yes. Kwa mfano sisi hapa tukifanya kwa mfano hapa tulipo sasa hivi anatengeneza mafuta, sabuni nini all organic, but natural. Kwa hiyo tukipata kwa kupitia hapa tunajaribu kufanya especially mtu jitahidi sana kutangaza mitandaoni. Sio tu kwenye WhatsApp nini, fungua page yako, tangaza as much as possible. Na tunachokifanya ni kwamba kwa mfano kuna exhibitions ambazo zinafanyika Nairobi, she went. Kuna exhibition ilifanyika Dubai, she went. Umeona? I pushed akaifanya hilo jambo na kaenda viral na ameuza sana kule. Na amepata wateja wengi sana kule. Right now. Kwa sasa hivi ninapoongea na wewe tayari kashavuka mipaka. Yes. Okay. Kashavuka mipaka. Na mwingine wa batiki ambaye anatengeneza sare yetu ya mwaka huu ni mjasiriamali pia na yeye anaenda borders anapeleka batiki. Yes. Kwa hiyo tunawasaidia kuvuka mipaka kwa kadri kupitia matamasha haya. Unapoyasikia hakikisha na involve na hakikisha kwamba umeattend kama hicho. Ni namna gani unahakikisha kwamba kile kinachofanyika katika umoja wenu kunakuwa kuna uwazi, hata mtu wa chini ambaye hawezi kupata zile taarifa zinamfikia? Okay, kwa mfano sisi tunafanya tamasha sasa hivi. Kuna sponsors, kuna uzaji wa tickets. Kwa hiyo kwenye grupu everybody who buys the ticket ile laki inakuwa limeorodheshwa na the amount pay. Yes. Na sponsor wote anatoa pesa, tunataka tutie alipa kiasi fulani, matumizi yaliyopatikana ni haya na haya na haya. What remains, we don't bank it. What remains, tunaangalia ni mtu gani yuko in need. Kwa sababu sio rahisi unaweza ukawasaidia wote. Kwa sababu sometimes na back balance. What remains, tunaangalia mtu yule ambaye yuko in need, yani huyu kweli huyu. I say inabidi tumboost. Tunaenda kwa wale sasa. Tunaambia jamani, ishipata 200,000. Try do something. Try do this. Ili kumnyanyua, kwa sababu theme ya hiki kundi ni kumnyanyua mwanamke wa chini. Ndio theme yetu. Okay. Wewe mwenyewe umetanguliza kusema hapo awali ulisema kwamba wewe mwenyewe pia ni mfanyabiashara. Tugusie kidogo ni mfanyabiashara wa nini na nini? My main business ni nafaka. Yes. Okay. Mimi nina supply nafaka lakini kwa jumla tu. Yes. Kwa na store kubwa Tandale pale. Kwa hiyo mimi na supply kama marage shuleni, kama ni tunataka michewangi patu wanapigia tu simu tuletee tani 2, tani 1, tani ngapi? Na supply hivyo. Okay. Although ile ya klasiki ya kula ninayo saloni ambayo ina vipodozi pia. Okay. Ni rahisi kiasi gani ulitoka kwenye ajira sasa hizi uko unapambana? Ni rahisi kiasi gani kupambana? Bila kuwa na hela ya mwisho wa mwezi kila siku. Ujasiriamali ni patapotea. You have to be, lazima ujitoe. Yes. Kwa sababu ujasiriamali ukilala, unalala. Tofauti na kazi kwamba daily you are going to work na mwisho wa mwezi unafanyaje? Unapata cha kwako. Biashara ukilala upate chochote. Kwa hiyo ina maana ukija huku lazima ujitoe. Yani you have to be committed to what you are doing.
Yani si rahisi. Kwa mfano mimi hapa naenda mpaka shambani naingia. Yes. I go myself na naingia na kisha mzigo imepakiwa kila kitu. Kwa sababu kila kitu kuwezi kusema nitatuma. Unaweza katuma kaletewa vitu vibovu. Unafanyaje? Yes. Unaona imeshagongwa. So yani you have to go there, lazima uende wakishapiga dawa wamefanya nini. Kwa biashara si rahisi lakini ni nzuri. Ni rahisi kiasi gani kudili na wanawake katika biashara? Wanawake kidogo wanachoka haraka. Cha kwanza we give up. Sisi wanawake tuna give up sana katika sekta ya biashara. Unakuta mtu anakuambia leo nimechoka, leo mtoto anaumwa, leo siko vizuri, tumbo langu haliko sawa. Wanawake ni changamoto katika njia moja nyingine, lakini vitu sukumane hivyo. Wanaume kishampigia tu simu moja tu. Lakini wengine wanasema wanawake ni waaminifu. Yaani hawezi kuchakachulia. Hawachakachui. Sema the slow. Sasa inabidi waamkuja kwa sababu kuna time na kuibiwa. Sasa unakuta mimi na client huko anataka peleke mzigo Zanzibar, anataka mzigo ufike kesho asubuhi. Huko mzigo unazorota, nafanyaje? Lazima ni let in wanaume. Tuzungumzie swala la wanawake sasa na siku ya mama. Kwa nini mlichagua siku ya mama kwanza? Maana siku ziko nyingi. Kuna siku ya wanawake, siku kuna siku ya Valentine. Yaani siku za wanawake tuna siku nyingi jamani. Yes. Kwa nini mkaamua kuichagua siku ya wanawake? Siku ya mama. Yaani tulichagua siku ya mama kwa sababu neno mama, I think kuna jinsi lilivyo zito. Mama ni nguzo. Mama ni nasema ni ndio foundation ya familia. Ile msingi unapotingishika, familia yote ishafanyaje? Ishadondoka na collapse. Yes. Na maana tukachagua siku ya mama kwamba mama lazima usimame. Mama lazima uwe committed. Mama lazima ujitambue. Mama uweze ukaa kila siku unalia, mimi nadaiwa, mimi ni vikoba, mimi sina hela, si mwanaume anihudumie. No. Mama lazima ujue ku stand on your own feet. Simama wewe mwenyewe. Kwamba leo kwa sababu leo na kesho mwanaume hayupo. Familia unaachiwa. What you do? Kwa hiyo usimtegemee mwanaume. Simama wewe. Pambana. Ndio maana nikachagua siku ya mama kwa sababu mama ndio foundation ya familia. Ndio msingi mkubwa wa maisha yetu. Na hata hivyo tunajua sisi tunaleta wanadamu duniani. Yes. Mungu alitupa kibali kikubwa sana. Amina. Katika tamasha sasa nini hasa kitakuwepo ili na kama mimi sio mtu wa Ukonga, labda ni mtu wa Mbezi, uko unaruhusiwa kuja? Karibu sana. Unakaribishwa. Unajua unaambiwa hivi mahali popote uko si mgeni. Wageni mnakaribishwa sana. Na unaruhusiwa kuhudhuria kwa sababu pia sisi tutataka kujifunza kutoka kwenu na nyinyi mfunze kutoka kwetu. Okay. Ni nini na nini hasa kitakuwepo ambacho kitamuongezea mwanamke maarifa tofauti na sherehe zile za wanawake ambazo tumeziona na nini hivyo? Kwa sababu tumesema tusitete kusherehekea tu. Tunataka tupate kitu kutoka kwa you have to go out to something from this. Cha kwanza kabisa ndio hicho nilichokuambia kama cha kwanza ni connectivity ya kibiashara. Sio kirafiki tu ya kishoga, ya kibiashara. Leo unajua mimi nauza nguo na kuona Sauda unapenda vitu vizuri, take your number. Na kuweka kwenye Facebook yangu nikipost, you see my things. Sivyo. Kingine ndio hivyo kumnyanyua mwanamke wa chini wa kupitia kumpa elimu mbalimbali, watakapo pale walimu watakao kuwa wanafundisha, watakuwepo. Tutakuwa na wadhamini wetu watakao pale UTT, watu wengi tu pale kutoa elimu za kiuchumi. Kwa hiyo mimi naamini ukija pale hautakosa chochote, kwa utaburudika. Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Haya. It was nice to meet you also. Okay, thank you. Na baada ya kusikia mwenyekiti huyo wa Umoja wa Wanawake wa Ukonga na Kivule hapa Dar es Salaam na kile ambacho amekiandaa pia kuhakikisha kwamba anamnyanyua mwanamke kiuchumi katika hiyo siku ya mama duniani, alimgusia mwanamke mmoja ambaye alianzia chini kabisa kwenye biashara na saizi anamiliki kiwanda. Hem, tusikie na yeye kidogo simulizi yake aliwezaje kufika hapa. Mimi naitwa Mwajuma Shingo. Ni mjasiriamali na mwanzilishi wa Conis Beauty. Ni organic cosmetics business ambayo tunafanya uzalishaji wa vipodozi vya asili kutumia malighafi za ndani ambazo ni salama kwa mazingira, salama kwa mtumiaji, ambayo haiachi side effects. Nilianza biashara 2020 from scratch nyumbani. 2022 nikaanza kuingia kwenye networking events. And hapo ndio nilipoanza kukutana na Ukonga Women Association, nikakutana na mwenyekiti wangu Gelda Talemwa.
ndio nikapata uwezo wa kupata networking mbalimbali kupitia events. Nikaanza kuconnect na zile communities ambazo vikazi vya hapa na pale, unakuta unaenda unapeleka bidhaa zako, wanakusupport wenzako. Unakuta katika hii biashara unaweza kuwa na product nzuri sana, unaweza kuwa na products ambazo zina matokeo, lakini nani anakufahamu? Nani ambaye yuko tayari kwa mteja ule wa mwanzo ambaye anaweza kaenda akamwambia mwenzake kwamba Connis ni bidhaa nzuri. Ndio nikaanzia hapo. Taratibu huyu anamwambia mwingine. Through that network unapata mtu anakuambia no, unatakiwa kufanya kitu fulani. Kupitia network ile unakuta mwingine anakuvusha hapa. Kwa mfano unakuta biashara ambayo ya production, hasa hizi brands za ndani, tuna competitors wengi sana ambao wanatoa na importers ambao unakuta ni bei nafuu. Sisi wa organic unakuta sasa kutengeneza products kama hii ambayo ni organic tunaanzia shambani. So utapata wapi shamba ambalo labda lese litakuuzia organic kahawa? Through network unapata kwamba mimi labda na ndugu yangu yuko Kagera, na ndugu yangu labda yuko Morogoro, na ndugu yangu labda yuko wapi. So through network nikaweza kupata mnyororo wote wa thamani ambao mpaka upate kutoka kwenye malighafi mpaka kwenye bidhaa iko kamili. Changamoto ziko nyingi kwa sababu hizi biashara za uzalishaji sio biashara za kununua na kuuza. Ni biashara ambazo za kuacha legacy. Biashara ambazo zina involve watu. Team, amna changamoto kubwa sana ambayo nilikuwa naipata kama team. Kupata timu ambayo inaweza align with my visions, kwamba visions zangu mimi ni nini. Kupata timu ambayo itakuwa waaminifu kwamba naomba kaniletea organic raw material. Nahitaji organic. Huwezi kufanya wewe mwenyewe peke yako. Kwamba labda mimi nifanye marketing, mimi nifanye production, mimi nikasource raw materials, mimi nifanye labda nitafute supplier wa packaging ambazo ni za ubora. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni team. Lakini baadaye nikaja through that network nikapata watu, taasisi, unakuta vitu zinakuelekeza, zinakufundisha jinsi ya kubuild team, ambayo ndio ilikuwa changamoto yangu kubwa sana. Team. Changamoto nyingine mentorship, how to get there. Unafikaje pale? Yaani kwamba nataka kuwa na kiwanda kikubwa, nataka kuwa goal zangu mimi kwa number 1 East Africa kwenye organic cosmetics products. Nafikaje pale? Competitors wapo, regulators zipo. Kuna hiki, kuna TBS, kuna organic, kuna nini. Hizi zote hizi as mjasiriamali mchanga inakuwa ni changamoto kuzifikia. At the same time cash, zote zinahitaji hela. Unafikiaje sasa? Ndio utakaye kujifunza networking. Unaweza kwamba nani anakujua? Nchi yetu hii sawa wanasema kwamba hivi, lakini nani anakujua? Kwa sababu kuna muda watu wanataka kukusaidie nje ya mipaka yao ya kazi. Yaani kuna muda taratibu zingine lazima there's no way. Tumsaidie binti. Unasaidiwaje mtu ambaye hakujui? Hajui kwamba labda ulikuwa unapambana vipi nyuma. So challenges zipo. Na tunapambana nazo hivyo kwa sababu ndio njia ambayo tumeichagua kupita. Na staff 7 na mimi tupo 8, lakini nilikuwa peke yangu. Mimi ndio nilikuwa nafanya production. Mimi nafanya marketing, mimi nafanya delivery, mimi naenda kutafuta raw materials. Lakini kwa sasa hivi nina mtu wa marketing, nina mtu wa sales, nina mtu wa production, na mtu wa delivery, na watu wa kufanya marketing kujitangaza huko. Kwa hiyo kwangu hiyo kwanza naona ni milestone, kwa sababu kuna kipindi nilipata changamoto. Nilikaa miezi 3 siji kazini. Miezi 3 sikanyagi ofisi, lakini biashara iliendelea. Na hakuna mteja wangu aliwahi kunotice kwamba mimi sipo kazini. Kwa hiyo kwangu mimi nilisherehekea. Kwa hiyo niliwaambia maiti, jamani, nawashukuru, nilisherehekea hiyo milestone kwa kweli, kwa sababu biashara nyingi tunazoziona nyingi, mwanzilishi akiwa hayupo biashara inakufa au inasheka. Kwa hiyo kwangu ilikuwa milestone. Cha pili, ile hali hujatangaza, hujafanyaje, unapokea calls za order. Mtu haulizi nini, shilingi ngapi, naomba invoice. Kwa hiyo kwangu ile wow, jamani nimeweka tangazo, hatujaweka, katoka wapi? Sijui. Basi ile unakuta kinatufurahisha kwamba kumbe watu wanaona, wanapenda bidhaa. Naam, hakika walikuwa wasaa mzuri sana na tumeweza kupigana tafu kupitia hapa. Bila shaka kuna ambalo umejifunza kutoka kwa Gelda pamoja na Mwajuma, ambao ni wanawake wanaishi katika maeneo ya Ukonga pamoja na Kivule, na wanapiga harakati katika kuhakikisha kwamba swala la uchumi linafanikiwa. Bila kusahau ni kuelekea pia siku ya mama duniani. Kutakuwa kuna tamasha ambalo pia litawaunganisha wajasiriamali wengi sana, ambapo wewe pia kama unatamani kujifunza unaruhusiwa kushiriki. Na kwa namba ambayo unapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656, unaweza pia kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ili kuweza kukuunganisha na wale ambao wanaratibu swala zima la tamasha hili. Lakini pia katika mitandao ya kijamii unaweza kunifuata, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.